everybody, my people, it's MCJ Bad Boy. Mko freshi, hope, naamini kama mko sawa. So, today, niko pamoja na invite special, na si mwingine, ni umoja kati ya wajen, umoja kati ya vijana ambao wanaifanya kazi ya mziki bien sana, na si mwingine, kwa majina anaitwa ni? Supran Boy Jiniga Kababaye. Mr. Supran Boy, kukuona weye leo hapa, weye kama mwanamziki, inamaanisha nini wala inasema nini kwa wafanzi wako? Ya, inamaanisha kitu kizuri. Unajua wafani wanapendaka msanii wao afanyie vitu vizuri, lakini na waahidi kwa kitu bitu biko nakuya na watazidi tu kusikia vitu ya mzuri. Ya, Mr. Supran Boy, tuliona Mr. Supran Boy ana nyimbo nyingi sana. Iko kama na nyimbo yake inaitwa Kipara. Ile nyimbo ya Kipara inamaanisha nini kwa jamii? Na kwa watu kama vile mtu akishataka kuelewa nyimbo ya nyimbo inaitwa Kipara ina maana gani? Yeah, Kipara so ni unajua kama unafanya ngoma inabidi uwaze mbali, usijimbie we, inabidi uimbie watu wafurahie. Kipara ni nyimbo moja ya zamani, kama ushasikia ka Kipara nzonzangwe. Hiyo muziki ndio nifikia na beba hiyo idea. Ikanifanya push. So unajua kitu unaweza kufanya kitu juu watu wasikie kibebe mzuri. Maana hayo ni Kipara tu. So unaona Kipara kuko wazee wa busara. Wazee wa busara, kuko wazee wa busara, unaona? Ndio hivyo. Afu tukaona pana songe yako moja ilikuwa ilitoka hapo mwaka jana. Afu hiyo songe imefanya vizuri. Ya tuliona mlifanya ka lyric video na hiyo songe ulitumika pamoja na ndugu ambaye tuko naye hapa saa hizi, yeye mwenyewe akiongea on the mic na si mwingine ni mimi. Idea ya kufanya ile song hapa, mimi siulizi kama vile nimeperform kwenye song, nauliza kama mtangazaji, idea ya kufanya ile song yenyewe inaitwa Pombe, ulikuwa na maono gani wala ulipanga kwa nini, na kwa nini uliamua kupanga nyimbo na ukaita Pombe? Ya, yeah, si unajua dunia leo watu wengi wanapenda pombe sana. Jua jeni wa mingi sana, unajua. Sasa na njoo mwanzo nikuonesha ifo, naimba kitu kenye kitakupush mbele. Unasikia? Kitakupush mbele, kitakufanyia vitu vizuri. Unaimba hapa nikiimba kitu fulani nani? Hapa ndaweza toboa. Unaona? Pombe mwenyewe unajua, pombe sina kitu cha kujielezea pombe. So unajua ni mtu akishalewa ni kalaka hivi, mtu akishalewa anatoka Selemani, mtu akishalewa anakuwa hivi. So unajua tena, ndio hivyo, ndio maana yangu nilimbia watu juu wafurahi, wa enjoy muziki mzuri. Yeah. Kinyume na kufanya kazi ya music, Supran Boy anafanya nyingine kazi gani? Kwa juu tunaona Supran Boy ni mwanaume mwenye ana shine poa, anavaa vizuri na amekaa sawa na iko poze. Ni kitu gani ambacho kinafanyika nyuma ya muziki tukiacha muziki? Yeah, kinafanyika tukiacha muziki, mimi ni mechanician. Fundi mekanik. Fundi mekanik. Ya, tuseme hivyo. Mimi ni mekanisie, natumika kabisa, namshukuru Mungu. Na kingine kutoka hapo, mimi ni komodo sana. So unajua hiyo ya kuvaa nini, ndio hivyo. Huwa Supran Boy mara mingi tunakuwa tunapendelea kumuona akiwa pamoja na dada umoja hivi mweupe mrefu. Tunapenda tujue ule dada ndiye madame yake ya Supran Boy au ndio sponsor au ni kitu gani, au tu ni wale watu ambao tunasema huyu ni manager, anammanage Supra? Ya, tuseme huyo ni manager wangu, ndio manager wangu huyo. Ya, ndio manager kabisa. Kwa kifupi. Kwa kifupi. Ni kitu gani ambacho Supran Boy anaweza kaambia Warundi na watu wote, sio tu Warundi, wengine watu ambao wako Kongo, wapi, Matanzania, wapi? Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa kushine wala kwa kupenda na kufata mziki wako? Ya, kia kwanza naomba wakue na upendo wa kusupportiana. Supportiana, si unajua mtu ifo unaanza naye chini kisha unapanda naye juu. Unasikia? Na kingine naomba sana watu shike mkono sisi waimbaji. Watu kale moyo ya kutupush twende mbele. Ya. Ndio hivyo nitamaanisha. Ya, ni kitu gani kilifukuzia Supran Boy? Ni mekanisia, tunajua kama ni fundi mechanic kama gisi ulisema, na tunajua kama ufundi mechanic una pesa, una kitu kidogo ndani, na tunajua mziki wa Burundi huwa kwa sisi wa vichipukizi kwenye mziki hatupati kitu, hatuonekani sana. Ni kitu gani kinamfukuzia Supran Boy apende sana kufanya mziki kuliko akichanga pia na kazi yake ya ufundi mechanic? Yeah, tunajua ni nini. Tunajua kila kitu kiote kinaanzaka chini, kikinaanzaka juu ni mvua. Na mvua inaanzaka yule na masikio wapi? Chini. Yeah. So
kuna vitu vyenye unaweza fanya, unasema ipo siku unadipika tu mkonde, ipo siku utatoboa. Kia muhimu ni kujipa imani na moyo, palipo nia piko njia, ndugu yangu, na usikate tamaa maisha. Yeah. A Supran Boy anatoka, anazaliwa wapi, anatoka mwatoto wangapi? Supran Boy ana miaka mingapi? Supran Boy ameoa wala? Yeah, Supran Boy nimetoka Kongo, Kongo Kalemie hapo Tanganyika, province yangu. Bao mie niko mtoto wa mwisho kujamaa yangu, niko mtoto wa mwisho. Jina langu binafsi naitwa Christian. Yeah. Niko mtoto wa mwisho. Yeah, Mr. Supran Boy, kwa kukushukuru, tunashukuru sana kwa kutupa muda kwanza leo wa kukuongelesha na kukupata kwenye kipindi. Nia ya hichi kipindi ilikuwa ni kuambia watu wote kwa ujumla kama pana kitu kipya kinakuja ambacho kinafanyika na mimi, yani ni kitu changu nitakifanya na ndugu Supran Boy, na mtawaona ndani wengine wengine wa vijana wa vichipukizi ambao wanaifanya kazi ya mziki vizuri sana, na ndio maana leo tulimuita Supran Boy ili tuwaoneshe na wengine mtawaona. Nashukuru sana my big bro. Thanks my brother bad nation. Shukrani sana wafanzi wa Charles TV, mzidi kutufuatilia na mzidi kuweka comment na like nyingi sana kwenye vipindi vyetu, na sisi tutazidi kuwapatia news ambazo ziko on top. Chao chao, na tunawapenda sana, na mwe mzidi kutupenda. Big up sana.